Santeni sana kwa majina nitolbaga nywele sauce. Nitaka kuongea hapa kwa sababu hii maneno ya Raila Molo Dinga kuahirisha maandamano imenibo sana. Sisi kama wanazimio tulikuwa tunataka kuenda maandamano. Raila umenikosea sana. Although siwezi kupinga lakini umenikosea sana. Sasa hii unatuambia ati kuna wenye wanaenda kukaa chini kudiscuss mambo yetu. My friend Raila Molo Dinga, kama unajua hii maandamano ilikuwa tunaenda ya kupunguza gharama, utuambie tusiwahi enda maandamano mengine. Hii maandamano tulikuwa tunataka server ifunguliwe wewe ukue president. Kwa sababu gani? Sasa hii Mr. William Samoei Ruto ashajua ya kwamba tukienda maandamano anakonda. Sasa sasa hii anakudanganya tukae chini muongee, sasa zile mnaongea anaona anaona kidogo. Akishanaona anaona kidogo tena anakutusi tena urudi kwa barabara. Huyu jamaa anataka kunona. Mimi naambia Raila Molo Dinga, hii mambo ya kuenda kuongea ati wabunge wanaenda kuongea, wacha kuharibu time. Kupoleka ukinatinda mundu wenye wamesoma miaka nane, miaka 12 wanaenda kudiscuss nonsense. Chukua Nuru Kanga aenda pige TikTok huko. Wachana na kusumbua watu wenye wamesoma. Hiyo kitu tunataka iko huko. Kitu tunataka iko huko State House na wengine wanatupeleka twende uongee huko Katundu. Peleka Nuru Kanga aenda pige TikTok huko. Sisi tunataka haki yetu huko. Tunataka kuenda State House. Yes, atubembelezi round hii. Kitu ya pili, hii mambo ya Mackenzie, William Samoei Ruto, wacha ku mistake, wacha kuharibu maisha ya Wakenya. Kama Mackenzie ni mtu dangerous, anaweza danganya Muluya, awache unga, aenda kufa kwa msitu huko Mombasa. Alafu huyo mtu unamchukua unampeleka jela. Si hata udanganya wajela wakufe wote. Wewe uko na nia ya kuua wajela wewe. Mtu mwenye anaweza danganya Waluya wawache unga akufe. Na unajua vizuri Muluya na unga. Muluya akitaka kuhama na lazima angalie posho milikai karibu. Na umedanganya mpaka ameenda kukufa Mombasa. Mtu kama uwe unachukua unapeleka jela, aenda uwe wajela. Mimi nakuambia Ruto, shame on you. Huyo mtu kama unataka kumalizana na yeye, toa huyo mtu jela, aenda tu muambie tunakuachilia. Mwacha yeye kondele pale Kisumu. Wacha tu hapo yeye kwa street hapo kondele. Sema tu nimekuachilia. Huyo mtu hataenda mahali. Badala kumpeleka jela. Jela huko kuna mandugu zangu, kwa ndugu yangu ameshikwa juzi. Huyo mtu anaenda kudanganya wajela wakufe huko njaa. Toa huyo mtu jela. Na swali lingine tunauliza serikali, mambo ya Mackenzie. Mackenzie watu wake wako njaa. Hawana nguvu ya kuchimba shimo. Na zile shimo hizo tunaonyeshwa ni shimo futi 6 futi 7. Hizo shimo alikuwa anachimba aje na hao wenye wako njaa? Kama ni mapolisi wako ndio ulikuwa unapelea kuchimba hizo mashimo, tutajua very soon. Asanteni.